Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, hii ikiwa ni Aprili mwaka 2026. Leo ni Aprili 6. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo ambapo tunaenda kujifunza neno lako. Enda nasi siku ya leo, tusaidie kuyaelewa na kuyapokea haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema fadhila ya uhakikisho, iliyojengeka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 aya 19. Neno la Mungu linasema, katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ningesisitiza juu ya vijana wetu wa kiume na wa kike umuhimu wa kuhakikisha wito na kuchaguliwa kwao. Ningekusihi usifanye kazi ya kubahatisha au isiyo na uhakika ambapo maslahi yako ya milele yanahusika. Kwa kufanya hivyo unapoteza furaha, amani, faraja na tumaini katika maisha haya, na unapoteza pia urithi wako wa kutokufa. Rafiki zangu vijana, mnakabiliwa na hukumu, na kwa neema ya Kristo mnaweza kuonyesha utii kwa amri za Mungu na kupata kila siku uhodari na nguvu za kitabia, ili kwamba msishindwe na kukata tamaa. Neema ya Mungu imetolewa kwa wingi kwa ajili ya kila nafsi, ili kila mmoja ahusike katika pambano hilo na kuwa mshindi. Msiwe wazembe, msijipendekeze ili mpate kuokolewa katika kutembea kulingana na mielekeo ya asili za tabia zenu, ili mpate kuenenda kwa kupatana na mwelekeo wa dunia na kujiingiza katika kujifurahisha nafsi zenu, na bado muweze kustahimili nguvu za uovu wakati wa taabu na kuwa washindi wakati vita vinapopamba moto. Ni lazima mjifunze kila siku kutii amri za amiri wa jeshi la Bwana. Rafiki zangu vijana, je, mnaomba? Je, mnajielimisha wenyewe kuomba ili awapatie mawazo safi kwa ajili ya matamanio matakatifu, kwa ajili ya moyo safi na mikono isiyo na waa? Je, unaelimisha midomo yako kuimba sifa za Mungu na mnatafuta kufanya mapenzi ya Mungu? Hii ndiyo aina ya elimu ambayo itakuwa ya thamani kubwa kwenu, kwa maana itawasaidia katika uundaji wa tabia inayopatana na tabia ya Kristo. Usitulie katika kiti cha shetani cha kufurahisha na kusema kwamba huwezi kufaidika, huwezi kuacha kutenda dhambi, kwamba hakuna nguvu ndani yako ya kuweza kuishinda. Hakuna nguvu ndani yako isipokuwa Kristo, lakini ni fursa yako kuwa na Kristo akae ndani ya moyo wako kwa imani. Naye anaweza kushinda dhambi ndani yako unapoonyesha ushirikiano kwa jitihada zake. Unaweza kuwa nyaraka zilizo hai, zinazojulikana na kusomwa na watu wote. Haupaswi kuwa barua iliyokufa, lakini hai, inayoshuhudia kwa ulimwengu kwamba Yesu anaweza kuokoa. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya kesha la asubuhi, leo ni Aprili 6 ya mwaka 2026, na mada yetu nzuri siku ya leo inasema fadhila ya uhakikisho. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema. Tunao ushuhuda leo kuwaletea, mioyo iko tayari, hakika tutasema, japo ni ngumu sana
tena Bwana kweli yanyenyekeza. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Jinsi wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu ambayo wengi wamekosa, tunanyenyekezwa. Wengine hatukuyaomba, Bwana wewe uliyatenda, twakutukuza. Haleluya, haleluya, amen. Jinsi wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu ambayo wengi wamekosa, tunanyenyekezwa. Wengine hatukuyaomba, Bwana wewe uliyatenda, twakutukuza. Haleluya, haleluya, amen. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa.